Siku maisha ni kiroho. Maisha ni ya kiroho sana. Yako kiroho mno kuliko unavyofikiri. Wachawi hawapendi kabisa nikiwafundisha. Wanakasirika. Walikuwa wamewafanya nyie makoloni yao. Wanachuma kila wanachotaka. Saizi wakija wanapigwa. Haleluya. Maana yake ufufuo unaanzia rohoni. Sisi tumeshafufuliwa wapi? Tulifufuliwa kwenye ubatizo. Yanasema unapoibuka unafufuka pamoja. Kwa hiyo tumefufuliwa. Katika ulimwengu wa roho sisi tumeshafufuka. Ndio maana wakijaribu kutuua hawatuui. Unaua kilichokufa. Unaua maiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa maana hiyo vita vyetu tumeanza kushinda kuanzia rohoni. Amen. Na ndio urahisi wa kushinda vita. Kama ulimwengu wa roho haukutambui kama mshindi, mwilini wewe ni mtumwa. Kama ulimwengu wa roho haukutambui kama mshindi wa vita, mwilini wewe ni mtumwa. Kama ulimwengu wa roho haukutambui kama shujaa, mwilini wewe ni mtumwa. Kama ulimwengu wa roho haukutambui kama hodari wa vita na mapambano, mwilini wewe ni mtumwa. Ndio maana kuna wale watu kila akiota ndoto anapigana, yeye ndo anapigwaga. Njoo kwenye maisha sasa. Miaka nenda miaka rudi, maisha yako vile vile. Na pengine ndio yanazidi kuzorota. Unaota ndoto unang'atwa na nyoka, unachukulia kawaida. Unaota ndoto umevingirishwa na nyoka, unafikiria kawaida. Asingekuvingirisha tu. Maana amekuvingirisha, amekufunga, amekuzuia, hakuna kupiga hatua, hakuna kupumua vizuri, hakuna kuwa na raha. Asilimia kubwa watu wanaoviringishwa na nyoka, anaota ameviringishwa na nyoka, anaanza kupata pressure. Akilala anaamka mbavu zimebana. Alafu anakuwa ni mtu anayefuruliza kupokea habari mbaya za kumpasua moyo. Yaani ikiita simu, kuna simu ikiita yeye anaangalia. Yaani hafikiri kwamba itakuwa ina mambo mazuri. Mama huyu anasemaje? Mama mkwe anasemaje? Yaani wanamwambia, "Hivi wewe unajua huko nyumbani unadaiwa?" Moyo unamlipuka. Akienda kwa bosi wake ana habari mbaya. Akienda kwenye usafiri, yaani kuna mtu kila mahali anazomewa. Anazomewa. Nyie mmeshakaa kwenye mitaa yenu, kuna watu ambao hata akipita kwa nia njema mtaani kwenu mnaanza kufunga milango. Sio mwizi. Na hata kama alikuwa mwizi basi hakuwahi kukuibia wewe, lakini kitendo cha kumuona anapita unafunga mlango. Nimewahi kuambatana na mtu wakati fulani, mpaka washirika kanisani wakanifuata wakaniambia, unaambatana na tapeli? Nikamwambia, tapeli kwa nini? Tapeli sana huyu. Nikamwambia, amekutapeli? Hapana. Wewe unaje tapeli? Alivyo tu. Maneno yake mengi. Nasema okay. Sasa mimi kazi yangu ni kuwatengeneza hao ili waache utapeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo nikamfundisha. Baada ya kumfundisha, maisha yake yakaanza kubadilika. Wakajiweka kwenye level ambayo Mungu hajawaweka. Ndio maana nikakwambia usikae kwenye eneo ambalo Mungu hajakukalisha. Vita vya kiroho, yani wanaoshindwa ni wale wanaokaa kwenye maeneo ambayo Mungu hajawakalisha. Wanaokwenda kwenye mazingira ambayo Mungu hajawaweka. Wanaopanda kwenye viwango ambavyo Mungu hajawapandisha. Kuna kona ambayo Mungu hajakuweka usiende. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Mungu akikusudia kukupa neema, yeye ndiye anajua akuweke wapi upokee neema. Mungu akikusudia kukupa nguvu, yeye ndo anajua wapi amewekeza nguvu, uende ukachukue nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana Mbatizaji alikuwa nyikani, porini, anabatiza mtoni. Biblia inasema walikuwa wanakuja watu maelfu, mpaka 3,000 wanakuja kwa siku. Wabatizwe tu na yeye. Wanatoka mjini, wanaenda. Kwa nini? Walikuwa wanajua huyu ana neema ya kutupa mabadiliko ya kimaisha, kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishamuona mtu wa namna hiyo, Mungu amemleta maishani mwako wa kubadilisha maisha yako kiroho.
Ng'ang'ana. Ng'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ng'ang'ana ni vitu ambavyo watu wanavitafuta hawavipati. Hawapati. Bwana apewe sifa. Waraka wa Yohana 3 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Neno la Bwana linasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mpenzi, naomba ufanikiwe na kuwa na afya yako kama na roho yako ifanikiwavyo. Manake ushindi wa mafanikio unaanzia katika ulimwengu wa roho. Ushindi wa vita unaanzia katika ulimwengu wa roho. Mwambie jirani yako, kama hujapata suluhu ya vita kiroho, bado hujapata suluhu ya maisha hapa duniani. Yaani kama bado maisha yako yana msuko rohoni, mwambie kama maisha yako yana msuko rohoni, bado hujapata maisha hapa duniani. Bado hujapata ushindi hapa duniani. Sema katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Eneo lolote la maisha yangu ambalo bado sijapata suluhu yake rohoni, naitaka leo kwa Bwana katika jina la Yesu. Naitaka leo kwa Bwana katika jina la Yesu. Naitaka leo kwa Bwana katika jina la Yesu. Eneo lolote la maisha yangu hapa duniani ambalo halijapata suluhu katika ulimwengu wa roho, leo Bwana anipelekee msaada kwa jina la Yesu. Leo Bwana anipelekee msaada kwa jina la Yesu. Kama bado hujapata suluhu ya vita vya kiroho, bado hujapata suluhu ya maisha yako hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama unamiliki vitu vingi kiasi gani, lakini kuna eneo la vita vya kiroho hujapata suluhisho lake rohoni, wewe maisha bado hujayapatia.